Hii ni Demon TV, tuweze kufahamu asili, tabia lakini pia na utu ambao utakuwepo nao kulingana na jinsi ambavyo unakuwa ukitumia simu yako. Je, ni namna gani unaishika? Kwa hiyo hapo utaweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo ukiwa unatumia simu yako ni jinsi gani unavyoishika katika mikono yako, ama ni kivipi unaitumia kwa kutumia mikono yako. Kwa hiyo kuna nambari moja mpaka nambari nne, basi mimi nitakuwa nikitaja nambari lakini pia na asili ama tabia ama utu ambao utaambatana kulingana na jinsi ambavyo unashika simu pindi ambapo unakuwa ukiitumia ama kuwa busy katika kufuatilia jambo fulani katika simu yako ya mkononi. Hivyo kama wewe ni mtu ambaye unashika simu kama ilivyo nambari moja, ni kwamba asili yako wewe ni mtu ambaye unapenda taarifa mbalimbali mpya. Kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukifuatilia matukio lakini pia na vitu ambavyo vinakuwa vikiendelea katika mitandao yako ya kijamii ya simu, lakini pia unapenda sana kupata taarifa ambazo kimsingi hujazisikia ama ningeni kwako. Pia ni mtu ambaye unajiamini sana katika mfumo wa maisha yako, na hii ni katika mambo tofauti lakini pia hata katika kufanya vitu vingi na tofauti tofauti. Ni mtu ambaye umekuwa ukijiamini sana na umekuwa ukifanya maamuzi kwa wakati fulani ama kwa muda fulani, jambo ambalo linakuwezesha wewe kuweza kutimiza baadhi ya mambo kwa wakati. Lakini pia ni mtu ambaye upo tayari sana kupoteza ama kuriski kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakubali kabisa kujitoa sadaka ili kuhakikisha jambo fulani linafanikiwa ama linakuwa limetatuliwa kwa wakati. Inaweza ikawa ni tatizo fulani ama shida fulani imejitokeza, basi wewe ni mtu ambaye upo tayari kabisa kupoteza kitu kingine fulani. Inaweza ikawa ni mapato ama fedha, uko tayari zipotee lakini tatizo fulani liweze kuisha ama kutatuka. Lakini pia ni mtu ambaye una hekima na busara, kitu ambacho kinakusaidia sana kufanikisha baadhi ya matarajio yako katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kisha kuwa na hekima na busara, basi kila kitu kinaenda katika mstari ulionyoka. Lakini pia ni mtu ambaye una asili ya upole kwenye mahusiano, lakini pia hutaki kabisa masuala ya mahusiano pindi ambapo unakuwa umeumizwa ama umeamua kutengeneza misimamo binafsi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tunapokuja kwenye swala la mahusiano, wewe ni mtu ambaye ni msikivu lakini pia ni mtiifu lakini pia na mwaminifu katika swala zima la mahusiano. Lakini ikijitokeza swala la kuumizwa ama swala la kutelekezwa katika mahusiano, basi ni mtu ambaye unaamua moja kwa moja kuachana na masuala ya mahusiano kwa kipindi kirefu ama kwa muda mrefu sana. Lakini pia ni mtu ambaye unafikiria sana kuwa na mtu fulani katika mahusiano. Ni mtu ambaye sio mwepesi kihisia kukubaliana tu kuwa na mtu katika swala zima la mahusiano eti ilimradi mambo yaende. Unakuwa ni mtu ambaye unajaribu kufikiria lakini pia unafuatilia kwa kina. Je, ni kweli huyu mtu namhitaji katika maisha yangu ama la? Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye haukurupuki swala zima la mahusiano. Unatulia kwanza na kufikiria kwa kina. Pale ambapo utaona kwamba unamhitaji, ndipo utaruhusu swala zima la kuanzisha mahusiano. Lakini pia ni mtu ambaye watu wanakuona kama vile unajitenga, lakini kiuhalisia hauko hivyo, lakini kwa sababu ya majukumu ulionayo ama baadhi ya mambo ambayo unayafanya, basi hii inakusababisha wewe kukutengenezea mazingira ya ubize ambao unakuwa sio mbaya ama unakuwa sio ule ambao ni wa kukwamisha mambo yako, jambo ambalo ni laheri lakini pia jambo ambalo ni zuri kabisa. Kwa hiyo kama unashika simu yako kama ilivyo nambari moja, basi hizo ndizo asili, tabia pamoja na utu ambao utakuwepo nao. Lakini pia kama unashika simu kama ilivyo nambari mbili katika picha yako, ni kwamba wewe ni mtu mwenye asili ya maamuzi. Unapoamua kufanya jambo fulani, basi ni mtu ambaye umekuwa ukijitoa katika kulifanya na kuhakikisha linatimia kwa wakati. Kwa hiyo jambo ambalo ni laheri lakini pia ni jambo la busara, kwa sababu hii inakuwezesha wewe kuweza kutatua mambo mengi lakini pia kumaliza vitu vingi sana kwa wakati. Lakini pia ni mtu makini sana katika mambo mengi na tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu ambaye unafanya vitu katika viwango ambavyo vinahitajika, ama tunasema ubora ambao unahitajika, na hii ni kwa sababu ya umakini ulionao katika kazi yako, lakini katika kutimiza wajibu ulionao. Jambo ambalo ni zuri pia, lakini pia ni mtu mwenye hekima na busara. Hii inakuwezesha kuishi vizuri na watu lakini pia kupiga hatua tofauti, kwa sababu unapokuwa na hekima na busara, basi moja kwa moja unakuwa na uwezo
wa kudadisi mambo, kufikiria vitu kwa kina kabla ya kutenda, na kuhakikisha unafanya mambo ambayo yanakuwa sio maovu, lakini pia yanakuwa yanaendana na mazingira ambayo unakuwa unaishi. Lakini pia ni mtu ambaye unajishauri kabla ya kufanya maamuzi. Jambo ambalo ni zuri kwa sababu hii inakupa mwelekeo ama njia ambayo itakuwa ni sahihi ya wewe kuweza kufanya jambo fulani ama kutatua issue fulani. Kwa sababu unapokurupuka katika kufanya maamuzi ni kwamba unaweza ukachukua maamuzi ambayo sio sahihi, yakawa maamuzi ambayo yataleta tena itilafu ama changamoto katika kile ukifanyacho. Kwa hiyo jambo ambalo ni zuri ni kwamba unajishauri kwanza. Je, hichi kitu kina umuhimu labda wa kufanyika wakati huu, ama ni muhimu nifanye hichi kitu kwa ajili ya kitu fulani? Kwa hiyo ni jambo la heri kwa sababu kurukupukii mambo. Lakini pia umekuwa ni mtu usiyedanganyika kwa urahisi, jambo ambalo ni zuri kabisa kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye uko makini sana. Lakini pia ni mtu ambaye hekima na busara imekutawala. Kwa hiyo hata mtu aje na kona za aina gani, yani kumekuwa na ugumu sana kuweza kudanganya. Kwa hiyo hongera kwa hilo, kwa sababu ni mara chache sana asili hii watu kuwa nayo. Lakini pia wewe ni mtu ambaye una maamuzi magumu sana na ya ghafla, na ambayo inaweza kukuharibia mahusiano yako. Wakati mwingine umekuwa ukichukua maamuzi ambayo yanakuwa yanaleta tatizo katika swala zima la mahusiano, kwa sababu maamuzi yako yanakuwa ni magumu sana. Hivyo unaweza ukawa umekereka ama umegadhabishwa labda na mtu uliyenaye katika swala zima la mahusiano. Basi kulingana maamuzi ambayo unakuwa unachukua ni ya ghafla alafu yanakuwa ni magumu, haya yanaleta sana matatizo mengi katika swala zima la mahusiano ulionayo. Kwa hiyo hizo ndizo asili tabia na utu ambao unakuepo nao pindi ambapo unashika simu kama ilivyo nambari 2 kwenye picha hapo. Lakini pia tuweze kufahamu tabia asili na utu ambao utakuepo nao pindi ambapo unashika simu kama jinsi ilivyo nambari 3. Wewe ni mtu ambaye hisia zako tunasema ni za karibu sana, ni mtu ambaye unapenda kwa haraka sana. Unaweza ukawa umemwona mtu ambaye amekuvutia kwa namna moja ama nyingine, ama kuna baadhi ya vitu ukawa umevutiwa naye. Basi hisia zako zinakupeleka kwa haraka sana, yani kumpenda kwa haraka mno. Jambo ambalo kwa wengine watakwambia kwamba inatakiwa uwe makini ama uchukue tahadhari mapema, kwa sababu hii inaweza ikakupelekea wewe kuweza kupoteza mwelekeo ama kuingia katika mahusiano ambayo yanakuwa sio halisia, ama tunasema sio ambayo utakuwa unahitaji. Na hii ni kwa sababu ya hisia zako kuwa ni za kupenda kwa haraka, ama tunasema za kushawishika kwa haraka. Kwa hiyo jambo ambalo pia linakufanya uwe na msururu wa watu wengi ambao kimsingi unavutiwa nao ama unawapenda. Lakini pia ni mtu ambaye unafanya maamuzi mengi katika hali ya uzuri, jambo ambalo ni zuri, lakini pia jambo ambalo ni laheri, kwa sababu maamuzi yako ambayo unakuwa ukiyafanya basi yanakuwa na usahihi ndani yake, ama yanakusaidia wewe kuweza kufanikisha kile kitu ambacho unakuwa ukikifanya ama kukihitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni mtu ambaye unakopi ama kuendana na mazingira kwa urahisi. Kwa hiyo haupati tabu sana, ama tunasema hauna ile changamoto ambayo kimsingi kwa mtu mwingine ni vigumu pindi ambapo atapelekwa kwenye mazingira mapya ama mazingira ya wageni kuanza kupata tabu ya kuanza kuzoeana na watu na vitu kama hivyo. Wewe kwako imekuwa ni rahisi, kwa sababu ni mtu ambaye unabadilika kulingana na mazingira yaliyoko. Lakini pia katika swala zima la mahusiano ama mapenzi, basi ni mtu ambaye unachukia sana kuweza kukataliwa katika kufanya jambo fulani katika swala zima la mahusiano yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye unapenda mahusiano ambayo yanakuwa ni huru, lakini pia una uwezo wa kujifanyia maamuzi binafsi. Na hii ni asili pamoja na utu wako kulingana na jinsi ambavyo umeishazoea kuishi katika mfumo wa maisha yako toka ulivyokuwa mdogo, lakini pia hadi sasa kama ni mtu mzima ndivyo hivyo ulivyozoea. Lakini pia wewe ni mtu ambaye unashindwa kuwa karibu na yule umpendaye, na hii ni kwa sababu ya msisitizo ambao unao katika swala zima la mambo tofauti. Na hii inamfanya basi mtu wako ama mpenzi wako aweze kutishika kuwa na wewe, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ni serious sana, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unasisitiza mambo mengi, yani kwa mkazo zaidi. Kwa hiyo hii inamfanya mpenzi wako asiwe huru, ama tunasema asiamasike kuwa na wewe kwa wakati fulani ama kwa muda fulani, kwa sababu ya misisitizo ambayo unakuwa nayo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hizi ndizo asili tabia, lakini pia na utu ambao anakuwepo nao mtu ambaye anashika simu kama jinsi ambavyo ilivyo nambari 3 kwenye picha. Lakini pia tuweze kufahamu utu, tabia na asili ambazo zitaambatana na mtu ambaye anashika simu kama ilivyo nambari 4.
kwanza ni mtu ambaye anakuwa na ujuzi. Hivyo katika mfumo wa maisha yako ni kwamba utakuwa unauelewa na mambo mengi, lakini pia elimu yako ya vitu tofauti ni pana sana. Inaweza ikawa umeipatia katika mazingira ya darasani kwa kujifunza, ama katika mazingira ya uhalisia ambayo unakuwa unaishi. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya mambo tofauti, lakini pia una uwezo mkubwa wa kufanikisha vitu tofauti tofauti, na hii ni kulingana na ujuzi ulionao. Lakini pia una mawazo makubwa. Ni mtu ambaye mawazo yako yakifanyiwa kazi, basi yana uwezo wa kuleta matokeo makubwa sana katika mazingira ambayo tunakuwa tukiishi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri na laheri. Lakini pia ni mtu ambaye unapenda kuwa peke yako katika kutimiza mawazo ambayo unakuwepo nayo, jambo ambalo pia ni zuri kwa wakati mwingine, lakini pia inahitaji wakati mwingine uweze kuwashirikisha watu ambao kimsingi wanaweza kusaidia wewe kuweza kufanikisha baadhi ya mambo. Kwa hiyo umekuwa ukifanikisha vitu tofauti ama kuleta mawazo yako katika hali ya uhalisia, na hii kwa sababu unapenda kujituma mwenyewe, lakini pia unapata ile shauku na msukumo ukiwa mwenyewe zaidi katika kufanya jambo ama katika kufuatilia jambo fulani. Lakini pia ni mtu ambaye unapenda amani katika mazingira ya uhalisia. Kwa hiyo ni mtu ambaye haupendi kerokero ama misuguano kutokana labda na changamoto ama kugombana na watu, basi kwako hicho kitu kimekuwa ni kitu ambacho hupendi kabisa, kutengeneza mazingira ya uadui na watu. Bali amani kwako ndo kitu ambacho ni cha msingi, na kinakuwezesha wewe kuweza kufanya maamuzi ama kuwa huru katika kutatua mambo tofauti tofauti. Lakini pia kazi zako zinafanikiwa sana katika masuala tofauti tofauti, na hii ni baraka ama neema ambayo basi umejaliwa katika mfumo wa maisha yako. Ukianzisha jambo, basi linakwenda ama tunasema linafanikiwa. Lakini pia katika swala zima la mahusiano ama mapenzi, wewe ni mtu ambaye unaona aibu sana. Kwa hiyo hii ni tabia na asili yako ndugu, na kupitia aibu hii lakini pia na asili hii, basi ni kwamba moja kwa moja inakupa nguvu ya kuwa na mahusiano na kudumu na mtu uliye naye. Lakini pia unakuwa hauvutiwi sana katika mazingira ya kuanzisha mahusiano mapya ama mahusiano mengine, hasa ambapo unakuwa tayari uko na mtu wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni kizuri, kwa sababu kinakuzuia ama kinatengeneza mpaka kati yako na watu wengine na mahusiano ulionayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona aibu katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo hii inakuuia vigumu kuweza kuanzisha mahusiano ambayo yanakuwa ni mangeni, na unadumu katika mahusiano ambayo uko nayo. Ni kushukuru sana na niseme asante. Hizi ndizo baadhi ya asili, tabia, lakini pia na utu ambao mtu anakuwepo nao pindi ambapo anaambatana na tabia fulani ama asili fulani katika mazingira yake ya kutumia simu yake ya mkononi. Inaweza ikawa anaishika na mkono mmoja au mikono miwili, ama mkono mmoja anashika nao mwingine unatumia simu. Kwa hiyo vitu kama hivi basi vinaweza kusaidia kuweza kutambua utu na asili ulizonazo. Subscribe, share, comment, like. Tukutane katika makala nyingine.